Idara ya polisi nchini Kenya iliwazuia waandamanaji kuandamana kuelekea uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta na maeneo yaliyo karibu na uwanja huo. Tahadhari hiyo ilitokana na hatua ya baadhi waandamanaji kujipanga kukusanyika katika maeneo ya uwanja huo. Hapo wanaenda ni askari tupu. Kaimu Inspekta Jenerali wa polisi nchini Kenya, Douglas Kanja, aliwaonya waandamanaji dhidi ya jaribio hilo la kuuvamia uwanja wa ndege, akisema polisi wana ripoti za kijasusi zinazoonyesha maandamano ya sasa yametekwa nyara na wahalifu. For the avoidance of doubt, protected areas listed under the protected areas order, legal notice number 9 of 2011, second schedule, includes, among others, the LPG plants, the bitumen plants, and the petroleum depots situated at Embakasi Aviation Depot, that is JKIA. Further, all unauthorized persons are hereby warned not to trespass protected areas. The Kenya Civil Aviation Act, number 21 of 2013, under section 58, provides that any person who trespasses on any land forming part of the government aerodrome or an aerodrome licensed under the regulations made under the act commits an offense that is punishable by the law. Katika siku chache zilizopita, polisi wamesema kwamba maandamano hayo ambayo yameharimu maisha ya watu karibu 50 tangu kulipuka kwake mwezi mmoja uliopita yameingiliwa na magenge ya wahalifu. Vijana wamekuwa wakiongoza maandamano nchini Kenya wakipinga hatua ya serikali kuongeza ushuru licha ya Rais William Ruto kuondoa mswada wa fedha uliokuwa na utata wa mwaka 2024 mwaka 2025 na kulifuta karibu baraza lake lote la mawaziri. Ruto baadaye alirejesha kazini baadhi ya mawaziri katika baraza hilo wiki iliyopita. Awali maandamano yaliingiliwa na watu waliodaiwa kuwa wahalifu kwa nia kuzua vurugu na kupoteza dira ya waandamanaji, vijana maarufu kama Gen Z wanaotaka mabadiliko katika mfumo wa uongozi katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Maandamano ya leo tayari yameshuhudiwa mjini Nairobi, Kisumu na katika baadhi ya maeneo mjini Mombasa na maeneo mengine ya nchi. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasim Wanjiro.